Upanuzi wa kanisa la AST Makongoro Cathedral unaendelea, na kwa kuthibitisha haya tumeongea na mkandarasi William Zenze kutokea hapa site. Karibu na tumsikilize. Ndugu mwanahabari, karibu sana. Kwa jina naitwa engineer William Zenze, nasimamia hii site ya ujenzi wa Cathedral ya Makongoro. Kwa sasa hivi siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 23 tumefikia hatua ya kumwaga zege ya floor slab. Kama inavyoonekana hapa, mmepita huko mmeona kazi inaendelea, na mimi hapa ndio msimamizi mkuu wa hii shughuli. Tunategemea kufanya kazi leo tarehe 21 na 22, huenda 23 tukamaliza tu mapema kazi hii. Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa kuu Cathedral Makongoro, ndugu James Misalaba, naye alikuwa na haya ya kuongea. Kwa majina naitwa James Misalaba, ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa kuu mahali ambapo tunaabudia hapa Makongoro AIC. Tuko hapa kwa siku ya leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya kuturuhusu kufikia hatua ya kumwaga zege katika slabu hii ya kwanza, ambapo itakuwa ni floor ya pili katika eneo la kusalia. Tuko mahali hapa saizi kwa ajili ya umwagaji wa zege. Kama mafundi wanavyoonekana mahali hapa, wanaendelea na umwagaji wa zege. Naye mchungaji wa kanisa kuu la AST Makongoro, mchungaji Samuel Lupidia, naye aliongea yafuatayo. Ujenzi huu ni ujenzi wa kanisa la Makongoro, ambao ni ujenzi tumeanza mwaka jana, na tunaita sasa ni Cathedral, ni kanisa ambalo la uaskofu, kanisa ambalo sasa tutaanza kuliita Cathedral, kwa maana ya kwamba ni kanisa. Niko pamoja na wewe. Tunapanua eneo hili, jengo hili liwe na orofa moja, na baada ya orofa moja tutakuwa na ofisi ambayo itakuwa na floor ya kwanza na ya pili, itaendelea nayo, na tunapenda kanisa hili litakuwa na bebo watu 2500. Kwa hiyo kabisa ni kanisa la waskofu, kanisa la makao makuu ya AIC Tanzania, na tunamshukuru Mungu tuko kwenye hatua ya slabu sasa. Tupandishe orofa hii ya kwanza. Mafundi wanaendelea sasa, wako kwenye site, wanaendelea na kuweka floor slab tunaita. Kanisa hili litakuwa kanisa kubwa, kanisa la makao makuu ambayo sasa tunaita Cathedral. Tunaita sasa Cathedral kwa sababu kanisa la waskofu. Namshukuru Mungu, Mungu anatujaza, Wakristo wanatoa michango yao, wanafanya kabisa, wanajitoa msimenti, nondo na vitu vingine, wanajitoa kwa ajili ya ufundi wao, na tunamwona Mungu anajenga kwa sababu tuna katika Zaburi 127 anasema Bwana asipojenga nyumba wajengao wanafanya kazi bure. Kwa mujibu wa mkandarasi wa umeme engineer Simon Mazuka, yeye alisema mfumo wote wa umeme ikiwa ni kuweka bomba pamoja na round box kwa ajili ya taa na feni umekamilika. Pia fundi wa formwork na fundi wa vyuma walisema mifumo yao imekamilika. Katika eneo la Makongoro kuna ujenzi unaendelea wa aina mbili, ikiwemo ofisi kuu ya makao makuu ya AIC na kanisa la AIC Makongoro Cathedral ambalo linafanyiwa upanuzi extension. Hili sasa leo tunaongelea ni kanisa la AIC Makongoro ambalo linafanyiwa upanuzi.
Asante sana kutizama MCC, hasa tukio la leo la ujenzi wa kanisa kuu la ACT Makongoro. Hii kitaalamu inaitwa ni extension. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Musa Njosa, tulikuwa sambamba na Rafael Nenetwa, kielele wa Yesu. Mungu awabariki.